maaru ndeni ne dokke de bisabu ama bisabu ka fiwo abodo gideti aigengo be ako haya kweda kana fiwo nakuwa wacha tukaribishe waziri wetu wa zamani wa ulinzi bwana Eugene Wamalwa ambaye ni His Excellency Eugene Wamalwa Rais wa DAP Kenya nimewavuta kuwavuta na naamini mtawasikiza hii Kenya si yetu sisi zote si ya mtu mmoja ama wili ni yetu sisi zote awe Western, Nairobi, Kisumu, everywhere let us share the resources of this country